What's up people? Welcome to Lucy wa Saudi channel. Na leo guy, leo ni nguri. So, leo nataka kuongea nilikuwa namaliza class 8. Yeah. So nilikuwa home tu mtaani na goja results ni ndio ni join form 1. So shangwa kaniambia, "So just uende uchukue mahindi, uende kisiagi, ulete unga." Jukulikuwa na kadogo kalikuwa kamebaki. So mimi nikaenda nikachukua bidhaa nikachukua mahindi nikaweka ndio niende kisiagi. Alafu tunajiunga tu mademo akimaliza chuo wewe class 8. Vile nakuanga na chocha. Utaki kubeba na chondo unataka kubeba na paper bag. Yote mtu kwa anatumia paper bags. So mimi nikachukua nikaenda. Sasa ile time nimemaliziwa na rudi kapatana na dem best yangu. Hiyo dem alikuwa best yangu sana sana. Wale madem chanda na pete. So ika happen hivi. Niambia kuna bash mahali ya besti yake amemwalika. Akasema tuende tukaishia. Nikamwambia sasa nikienda saa hizi na niko na mahindi na nini na unga alafu itakuja. Hapana tukai, unaona? Unaona ule msana kwa tukai. Nikamwambia sawa basi. Tukaishia. Ilikuanga saa 8 hivyo. Wewe tukaenda. Tukapata bash imeisha. Lakini kulikuwa na snacks na soda hivyo. Tukaketi chini tukaekewa soda na snacks. Kumbe kwa soda ilikuwa na tei. Wa. Alafu naekewa, alafu usiki. Ewe, sasa tu nakunywa tu naendelea tu kukunywa ndio unazidi kulewa. Na motikari gani rode na motu. Kuangalia kulikuwa saa 1. Alafu kukanyesha. Hawezi enda mahali. Ani kona manzezi. Imvua iliachi kunyesha. Zama nitaenda nayo. Nikaenda nayo. Wacha unga inyeshewe. Wacha mulevi endi akianguka. Akafika nyumbani. Akapata shishi yake hapo kwa geti amemgojea. Aki ya Mungu nilitandikwa. Sime ni kuundwa. Nilikuwa naundwa nikikuliwa na menu. Nikasema tena nie. Digetisha rege. Hei manze niliraruriwa. Alafu hakuna kitu mbaya kama unatandika mlevi. Hasikiangi hiyo time. Hasikianga the following day. Wah! Mauchungu nazo. Hata mstake jua nizo mauchungu. So thanks guys for watching my channel. See me on the next video. Napenda sana sana. Bye. Churros.